Basi katika sehemu ya 54 54 kitu na kita sein 54 tunazidi kusonga mbele zaidi. Hey hey. Haya. Tuende sawa. Okay, basi. Jamani muda umeisha. Leo ilikuwa ni siku umetoka tu. Hey, maandalizi ya kumpeleka mtoto sasa akajifunze funze akaburudike. Lakini plani ilo planiwa kwa sasa dhidi ya familia yao. Wao wanaangalia vita kwa upande mwingine, lakini mzee baba kapanga kivingine. Kajipanga kivingine. Iko hatari sana inakuja, hatari kubwa inakuja kwenye familia bwana Kalele. Sasa huko. Hey, babako siku wa tatu leo kichwa chini. Kafungwa miguu na shingo na mkono mmoja. Mzee baba anamwadhibu vikali. Inaitwa adhabu kali. Injuge. Awe mpuzi. Artik sura vida. Wewe ni mpuzi sana wewe. Hadi bakalım anlat. Küçücük çocuğu elinden nasıl kaçırdın? Kulipa pesa ndefu kwa kazi maalumu, unashindwa kuifanya kazi ya kumrasabisha mtoto wangu anapotea? Jamaa anasema bosi ninaomba unisamehe. Bosi naomba unisamehe. Oho. Kabuta hii. Ah. Anamzamishia shingoni. Bir daha söyle. Sasa niambie, niambie. Yiğit. Yiğit. Kimin oğlu? Ni mtoto wa nani? İyi düşün. Sema. Ukichelewa hii chuma ikizama zaidi kakusa mfupa fulani hapo una paralyze. Una paralyze. Benim daha değil. Sema. Anazamisha. Felç olacaksın. Şimdi. Sema. Yiğit. Duydu. Ni mtoto wa nani? Çık. Cevap ver. Nipe cibu. Yiğit. Kimin oğlu? Anasema, ananongea kwa shida sana. Söyle. Anasema ni wako wako. Rudia tena. Bir daha söyle. Sema tena. Ni mtoto wako. Rudia tena. Mwanao. Ai, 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 ai. Hehe. Ama insan hevesini kursağında bırakıyorsun yani Necip. Basya neşile kwa sababu yu. Ölü geçmiyor. Nevzen kakupam sama. Hala seni çok fena öldüresim var. Beyler! Gelin şu herifi çözün. Ese. Basi. Akasema funguliyo huyu. Okay, basi sikio jamaa. Akamua kumtoa mtoto fresh kabisa. Akampeleka kwenye bahari kule. Akamleta paka huku. Hapa ni ofisi ndo kwenye kampuni ya kina Kalele. Hayır abi. Yemeğe kadar yarışalım. Kazanalım. Sasa anasema huko tunaingiaje? Olsun tabii. Ambe utajua tu. Kuna baridi kwanza huko. Kwa hiyo kuna namna lazima tuvae. Nelerde olur? Sawa Simba. Sizin benle olan zorunuz ne acaba? Kona mimi naenda ben ndio. Senle mi? Le, lazima uende. Senin bu huysuz geyikle bir zorun var mı? Yo. Vallahi benim de yo. En azı huysuz geyikler koşar. Ula. Hadi bakalım içolar. Kaptanınıza bir... Ay, mpandişe mtoto. Kabul edelim kızı iyiydi oğlum. Atakefika wa kwanza juu ndo mshindi. Nawe inabidi uvae kofia. Yapa. Aha. Hapo safi. Binti anaona aibu. Fresh. İyiydim.
Maisha binti amekuja kuwa mazuri ghafla tu. Anaona kama vile kuna mume wake hivi. Kaneema kama imshukia. Ah, furaha binti imerejea tena. Hichi ndicho ambacho mtoto anakifurahia. Yeye na mama yake wana raha. Basi leo ataipiga email mpaka katikati ya maji. Mtoto atajionea vitu vingi zaidi huko. Ni kama picnic fulani. Wapata kamuda cha mapumziko, lakini kumbe huu muda wa mapumziko kule mzee mkubwa ameandaa guruneti la hatari. Sasa Nasip. Yeah. Nasip.